Sasa leo tuko jiji kuu la Mombasa na tunakujia mbashara kutoka Pirates Beach. Na leo nataka tutembee pamoja, tuende mpaka Pirates Beach, tuende tukaone vile beach lakaa. Na ukumbuke kwamba Pirates ndio mpango mzima ni kwa masuala ya beach hapa Mombasa. Ndio zipo beach zingine safi sana, lakini kwa watu ambao wanakuja mara ya kwanza, basi ndio beach fresh kabisa. Waweza kuja peke yako, unaweza kuja mwenyewe na ukaenjoy na ukarudi fresh bila kupotea, bila kupata shida zingine. Hizo beach zingine mpaka ukue kwamba uko na mtu ambaye anayezielewa ndio akupeleke huko. So kwa hiyo tuko ndani ya Pirates Beach, na kama unavyoona hapa ndo tutaingilia. Hii ndo barabara ya kuingia beach lenyewe. Unavyoona hapa, hizi nguo zauzwa hapa, hizi si nguo, hizi ni mabikini tu. Zingine ni swimming costumes. Kwa hiyo kama hujakuja na swimming costume yako utanunua hapa kwanza, ndio kwamba tuweze kwenda huko ndani. So hapa ndio watu hununua manguo, uchukua manguo hapo, zingine za kodisho, zingine zauzwa. Alafu jitayarishe kuswim. Kama hutaki kuswim, basi wewe utatembea tu ukaone beach, ukasikie breeze. Na kama unataka kufundishwa, pia wako beach boys watakufundisha kuswim hapo. So kama unavyoona hapa sasa, hapa kando kando hapa wanauza maviazi, mavitumbua. Wanauza pia viazi karai, hawa wanauza madafu. Kwa hiyo kila kitu kwa hapa beach yani, kwa bei rahisi, bei nafuu. Watu wa Mombasani hawana tamaa yani na maisha. Wao bora wapate tu chao kile Mwenyezi Mungu amewajalia. So huko pia wauza mabuyu hawa, na hawa bado wanauza manguo kama unavyoona. So hawa wanarudi, hawa unavyoona, hawa wanapanda, hawa wametoka beach na wanarudi kutoka ndani ya ufuo. So leo tunataka tuone vile hii ufuo unakaa, japo tumekuja kuchelewa, but bado kuna jua kidogo. Kumbuka jua muhimu sana katika masuala ya beach. Huwezi yaoga yale maji kama kuna baridi. So hawa mama hawa wanauza crepes, hawa wanauza nazi pia. Ni mahali pazuri, kila kitu utapata kwa bei nafuu. Ukitaka nguo pia kununua, yani kila kitu chauzwa hapa, maji, drinks, nini. Kwa hiyo nataka tuende tutembee pamoja, tukaenda tukaone leo beach iko vipi. Na nataka pia ufahamu nini kinaendelea huku. Beach limegeuka, si kama kitambo. Pirates haikuwa na vitu vingi sana. Wakati unaingia ilikuwa unaingia tu ni beach, lakini naona wanaruhusu parking ya pikipiki, tukutuku, magari. Japo wa magari walikuwa wanaruhusiwa kutoka kitambo. So nataka kidogo nikanunue crepes, alafu ndo tuendelee na hii safari. So naona huyu mama anauza crepes safi sana, crepes za muogo. Na huyu anauza crepes za muogo hapa zauzwa bei rahisi. Zipo za shilingi 50, zipo za shilingi 100 kama unavyoona, nzuri. Na zipo za masala, zipo za kawaida kama utaki. Pia crepes zipo za viazi, zipo za muogo. Wacha nisonge mbele nione huyu anauza vipi. So hawa wametoka beach au unaona. Kuna hizi hapa ziko sawa kabisa. Sawa kabisa. Tamu sana hizi crepes za huku Pirates. Kwa hiyo hapa tushaingia ndani ya beach, tuko kama muda kidogo tu tuingie ndani ya beach. Ni ile tunachukua crepes kidogo, alafu tusikie utamu, alafu ndo tuendelee na hii safari. Hizi anasema anauza kwa shilingi 50, zingine za shilingi 100. So kwa nini uje Pirates? Kuja Pirates kuna umuhimu wake. Pirates ni public beach. Hapa kumaanisha public kwamba ni beach ambalo liko open kwa kila mwananchi ambaye anafurahia kuja huku. Mwenye anataka kuogelea, mwenye anataka kuja tu kupumzika, mwenye anataka kuwa na maongezi na marafiki. Safi kabisa.
So kwa hiyo ukija hapa Pirates Beach haulipi, kila kitu bure. Kitu nalipia ni vyakula tu na viti vya kodishwa vya kuketia kama unataka kuketi. Ila hili beach wewe ukija, kitu unahitaji tu ni wewe mwenyewe uje na uje tu utembee, hamna kulipa wala nini. Lakini hizo beach zingine ambazo tumeona kama kule Lido pale wanalipisha, pale ni beach, Lido Beach Resort wanalipisha. Hizo resort zingine pia wanalipisha. So zipo private beach na ambazo zinamilikiwa na watu ambao ni mabwenyenye wenye hela, na hii public beach kama unavyoona hii ni bure bilashi, yani huhitaji hela yoyote. Unahitaji tu hela kununua viambata tu kidogo, vitumbua na kadhalika na kadhalika. So tumekaribia beach lenyewe. Beach lenyewe ndio hili, upepo msafi kabisa wa baharini. Nataka tuingie kabisa ndani ya bahari tukalione vile linakaa. So kama unavyoona hapa sasa, hawa wanauza maflota haya ndio ya kuogelea, usije kufikiri ni matairi. Ama float atakusaidia kama wewe hujui kuogelea, atakusaidia tu uende pale uruke ujifundishe kupiga maji na kupiga mbizi ndani ya maji. Hawa unavyoona hawa wanauza bidhaa kadhaa. Hizi viti za kodishwa. Hizi viti za kodishwa shilingi 50, shilingi 100, na pia wenyewe watakuuzia soda pia. So tuko ndani ya bahari yenyewe ndio hii. Hapa ndo Indian Ocean kwenyewe tushafika. Tuko ndani ya ufuo ndo huo, mambo shwari. Na watu wamejaa kweli. Kila mtu amekuja kujishasha, kujifungua, kujitanua. Kuna wale wamekuja kukimbia, kupiga michezo. Wengine wamekuja hapa kuona ni bichi la kaa vipi. Wengine wamekuja kuogelea. Maboti yako pia kama unataka kwenda kule ndani ya bahari, utachukua haya maboti, utalipa, utapelekwa kule ndani, alafu urudi. Haikosti pesa mingi, kwenye shilingi 300, shilingi 250. Wewe uko ndani ya boti na uko ndani ya bahari. So tuko ndani ya Pirates sasa. Hii ndio Pirates Beach kama unavyoona. Kuna watu wanaogelea hapo. Wengine wamekuja tu kubarizi. Wengine wako kule juu wameketi tu, wanaona tu wakisikiza tu breeze ya ufuo. So tembea nami, tuende pamoja, nikuonyeshe beach vile lakaa. Mandhari yenyewe ndo hawa safi sana. Beach liko safi, ni vile tu jioni. Hapa kuna baridi saizi kidogo, kibaridi kinapiga. Lakini hivyo lazima tujibambe, yani kidogo tuone. Lakini leo hatuogi maji, tumekuja kuchelewa, kwa hiyo baridi imeshaingia na hatuwezi piga maji kwa sasa. So beach lenyewe ndo hili. Watu wametoka kukata maji, wengine ndo wamechukua maflota hawa wanajua hawezi kuogelea vizuri. Hao wenye maflota wao wanakuja tu kuenjoy maji, lakini bado hawajui kuyapiga vizuri. So beach lenyewe nzuri, kila kitu inakaa safi hapa, mambo shwari yani.